Naomba praise tuweze kuchukua viti. Tunapoomba pamoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Umetupenda kwa upendo wa ajabu. Umetupa nafasi ya kuweza kusikia neno lako leo. Tunasema Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Kwa hivyo nena nasi kadri ulivyokusudia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Leo hii ni siku ambayo watu katika ulimwengu, watu wengi tu wanasema wana observe siku ya wapendanao. Siku ambayo watu wanapeana zawadi, watu wanapeana maua, wanaoelewa mambo ya maua. Kwa sababu wengi upande huu hatuelewi sana kupeana maua. Kwa wengine ni kama kupigia mbuzi gitaa. Lakini ninapenda kusema kwamba nyakati tunaishi nyakati ambazo upendo unaonekana kuwa mbali sana. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kwa sababu siku ambazo zimepita kadhaa, watu ambao walikuwa wanatembea katika upendo hawajatembea tena katika upendo. Umeona mama anaua watoto wake. Wiki hii tu katika runinga habari hizo zimekuwapo. Mtoto anaua baba, mke anaua mme anaua watoto, anaua mke. Crime imeweza kuongezeka. Lakini ni nyakati ambazo hakuna wakati mwingine ambapo neno upendo limesikika sana. Watu wameimba kuhusu upendo na wameimba nyimbo za ajabu. Wiki hii nikiandaa ujumbe huu nilikuta wimbo mwingine uliimbwa ndugu mmoja Marekani. Maneno yake anasema, afadhali niwe na wewe wakati wa shida nyingi kuliko kuwa na mtu mwingine wakati wa furaha. Atiana upendo wake ni wa kiasi hicho. Watu wameandika poems nyingi kuhusu upendo. Na hata Wakristo wamejipata katika mix ya hili neno upendo. Na ndio maana nikaona leo ni vema niweze kuzungumza kwenye kichwa cha ujumbe upendo wa kweli. Na hata makanisani pia inaonekana wakati mwingine upendo haupo. Watu wanaweza kusifiana kanisani na hizi salamu za busu. Watu wanaweza kupiga busu akakuhug, lakini ungeangalia macho upande ule mwingine. Na kanisani kumeingia unafiki badala ya upendo. Ngoja wakati kwa makanisa yanayofanya uchaguzi, ngoja wakati wa uchaguzi usikie yale mambo watu wanaongea kuhusu wengine. Na vile vitu ambavyo watu wanavifanya kwa sababu wamesahau neno upendo. Napenda tuweze kusoma chapter moja katika Biblia ambayo huitwa chapter ya upendo. Wakorintho wa kwanza 13. Ina mistari 13 peke yake. Nitasoma kwa Kiingereza. If I speak in the tongues of men and of angels, but I have not love, I'm only a resounding gong or a clanging cymbal. 1 Corinthians chapter 13, verse 1 through 13.
verse 2. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, but I have a faith that can move mountains, but I have no love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and surrender my body to the flames, but don't have love, I am nothing, and I gain nothing. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It is not rude. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love neither fails, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stifled. Where there is knowledge, it will pass away. For we know in part, and we prophesy in part. But when perfection comes, the imperfect disappears. When I was a child, I talked like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put childish ways behind me. Now, we see but a poor reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, and I shall know fully, even as I am fully known. And now these three things remain: faith, hope, and love. But the greatest of these is love. Na watu wengine wanauliza, basi upendo ni nini? Ikiwa kati ya mambo mawili makubwa ambayo Paulo anayaelezea anapoandikia kanisa la Korintho, anawaeleza, anasema mambo matatu mazito katika maisha ya mwanadamu ni imani, tumaini na upendo. Kisha anasema, na katika haya matatu la uzito zaidi ni upendo. Kwa hivyo upendo ni nini? Is it just something I feel inside? Ni hisia tu fulani ambayo ninaisikia? Unajua ulimwengu unavyoeleza upendo na jinsi ambavyo tumesoma hapa, unakuta ya kwamba ni mambo mawili tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu kwa asili na jinsi ambavyo watu wanavyoueleza, nimesema ni tofauti kwa sababu watu wanafanya mambo ya ajabu in the name of love. Nilisoma kwa gazeti lingine la Standard, ilikuwa nikianalyze mambo wa Kenya wamefanya kwa sababu ya upendo. Nikasema jamaa mmoja alichukua loan, alikopa loan kwa sako, sababu ni wakati wa Valentine, anataka kumtreat mpenzi wake. Loan, yani hauwezi kukopa loan ya maendeleo, lakini unaweza kopa loan ya upendo. Nimesema jinsi ulimwengu unatazama upendo ni tofauti sana. Kuna wengi Kenya hii ambao wametumiwa karo ya shule, fees, wakakosa kulipa fees kwa sababu ilikuwa ni siku ya Valentine. Kuna wengi tu ambao kwa sababu ya upendo, jinsi wanaelewa upendo, wanachukua loan kulipia mtu mahali akae vizuri, kwa sababu anasema kuna
upendo. Na upendo wa aina hii wengi tumeona katika vyombo vya habari, ya kwamba hata watu wameuana. Ukiwauliza wanasema ni kwa sababu ya upendo. Ya kwamba mtu anaweza kutoa mwingine maisha kwa sababu amehisi ya kwamba aliyekuwa anampenda ama aliyedhani amempenda amependa mwingine. Kwa hivyo anaona hakuna haja ya yeye kuishi, ama upande ule mwingine anasema hakuna haja ya mimi kuishi. Kwa sababu ni jambo la kutisha kuishi na uhisi haupendwi. Nilisoma kuhusu ndugu mmoja alipenda binti fulani. Na siku moja ikafika, huyo binti akamwambia, ndugu yangu anatakiwa abadilishwe figo, kidney. Na huyu jamaa akasema, nampenda sana huyo binti. Hata na kama ninampenda na watu wa kwao. Kwa hivyo niko tayari. Akapeana figo yake. Only to realize baadaye walipokosana, unajua figo haingerudishwa. Figo ilikuwa imeenda. Na akagundua kilichomuudhi zaidi Kenya hii. Kilichomuudhi zaidi ni kwamba yule aliyepewa figo kumbe alikuwa ndugu in quotes. Yeye ndiye alimuoa baadaye. Mambo ambayo watu wanaweza kufanya in the name of love. Kwamba kwa sababu unampenda mtu sana. Eti unaweza kumpenda mtu sana ukasahau ni mume wa mtu. Ni kwa sababu unampenda. Wengine wanasema upendo hauna macho. Tulikuwa tunaambiwa hivyo kitambo. Upendo hauna macho. Sijui kama siku hizi bado upendo hauna macho ama unaona. Siku hizi upendo una macho ama bado hauna macho? Hauna macho. Nataka tuweze kuelewa ya kwamba upendo ni nini, kwa sababu there are people who have been misused, abused in the name of what the world calls love. But katika Biblia nataka tuelewe ya kwamba katika tafsiri ya New International Version neno upendo linaonekana mara 557 na imani inaonekana mara 259 peke yake. Yaani nataka uweze kuona picha ya kwamba Biblia inadhamini upendo. Na waandishi wakaelekezwa na Roho wa Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu alitaka, wakaandika na neno hili likaonekana mara nyingi. Na Yesu mwenyewe akasema hivi katika Marko 12:31 na 30 na 31. Mark 12:30-31. Akasema kwamba lazima upende Mungu wako kwa moyo wako wote, na nafsi yako yote, na akili yako yote, na nguvu zako zote. Kina akasema pale, ya pili ni kwamba, sheria ya pili akasema ni kwamba penda jirani yako jinsi unavyojipenda. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba akisummarize sheria ya Mungu, anasema kwamba penda Mungu kwanza. In other words, upendo wa kweli unaanza vertically. Unaanza juu. Na Yesu anasema ukianza upendo wa kweli, upendo unaoanza juu, ukienda horizontally, wewe unaishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe. Sasa shida ni kwamba wengi huwa tunaanza horizontally. Unajua kama wachungaji
Unapata story nyingi. Kijana anakuja anakuambia, pastor, nimeomba, nimeenda mlimani, nimefunga, Mungu amenielekeza kwa huyu. Haikuataka sasa pastor uone huyo kijana ako spiri sana. Alianzia huko juu. Kumbe hakuanzia huko. Alianzia hapa. Alianzia horizontal. Alianzia macho kwanza, alafu baadaye akaona kwa sababu mimi ni Mkristo, niende niambie pastor nimeomba muda mrefu sana. Na Yesu anasema ya kwamba ikiwa tutatunza sheria ya Mungu, ni lazima tuanze na vertical love. Tuanze na upendo wa Mungu. Na anasema tumpende kwa nguvu zetu, kumaanisha yale tunayafanya, tuyafanye kwa sababu ya Mungu. Anasema tumpende na akili zetu, yale tunayo yawaza yawe ni mawazo yanayomtukuza Mungu. Anasema tumpende kwa nafsi yetu. Nafsi ni mahali ambapo hisia zinaishi. The seat of emotions is the soul. Anasema kwamba katika hisia zetu ziwe hisia zinazomtukuza Mungu. Ziwe hisia, feelings na emotions ambazo zinamtukuza Mungu. Yesu anasema tukianza pale, basi horizontal love hatutakuwa na shida na. Na Paulo anaandikia kanisa la Korintho, mahali ambapo tumesoma, kanisa ambalo lilikuwa limejawa migawanyiko. In fact, wanatheolojia wanasema kanisa lililomsumbua Paulo sana ni kanisa la Korintho. Lakini alilipenda kiasi cha kwamba aliandika barua 2 nzito za kujaribu kuwasaidia. Kanisa lililojaa majivuno, watu wa kujiinua. Kanisa lililojaa magombano, watu selfish, watu ambao walikuwa wanajipenda kiasi cha kwamba mahali pengine Paulo anawaandikia Shuhuda chapter 11, anawaonya kwa sababu watu walijipenda kiasi cha kwamba hata siku ya meza ya Bwana kuna wale ambao walikuwa wanakuja wamechelewa, lakini siku ya meza ya Bwana wanakuja mapema, wanawahi ile bread wanamaliza. Wengine wakikuja baadaye hakuna kitu imebaki. Kama 1 Corinthians from chapter 11 verse 20 pale utapata mambo haya. Na Paulo anawaandikia kwa sababu walikuwa na hali ya migawanyiko, groupings katika kanisa la Korintho. Sisi ni wa mrengo huu na wengine ni wa mrengo ule mwingine. Walikuwa na migawanyiko katika kanisa hili. Na Paulo anawaandikia kuharibiuka, anawaandikia kuwakosoa, na anawaandikia kuwaelekeza pia. Anawaandikia kuambia ya kwamba katika mambo mnayoyafanya hamuyafanyi vizuri. Anapoguzia habari za upendo, anakuta ya kwamba picture ya Wakorintho ama kanisa la Korintho kuhusu upendo ilikuwa ni picture tofauti, distorted view of what love is. Na Paulo anaandika kuwaeleza mambo matatu muhimu na nataka kushiriki kwetu kuhusu upendo. Kwa sababu gani? Hata nasi katika kizazi hichi tunachoishi, watu wana weird understanding ya upendo. Watu wana wrong perception, wanaelewa upendo kwa njia ambayo ni tofauti. Na maelekezo ya Paulo hapa yatatusaidia mchana wa leo kuelewa upendo wa kweli. Mambo ambayo Paulo anayo yasema matatu ya kimsingi. Jambo la kwanza, from verse 1 to verse 3, anasema true love is the most valued thing. Anasema upendo wa kweli ni kitu cha dhamana kubwa kabisa. Hakifananishi na mambo tunayoweza kuyafanya. Anasema hata ukiweza kunena kwa ndimi, ikiwa hauna upendo, Paulo anasema wewe ni kitu bure. Anasema unaweza kuwa na vipawa. Una kipawa cha unabii na unaweza kutabiri, unaweza kujua mambo yote makubwa. In other words, matendo unaweza kuyatenda mengi, lakini anasema pasipo na upendo ni bure. Ndio maana nilisema wakati mwingine ya kwamba unaweza hata kutoa pasipo upendo.
kwa sababu una nia fulani. Unajua kuna matoleo mengine, mambo mengine mtu anatoa kwa sababu anatafuta kitu fulani. Kwa hivyo unaweza toa bila upendo, lakini hauwezi kupenda bila kutoa. Bwana asifiwe. So lazima uweze kuelewa ya kwamba ndio hata kwa habari za matoleo, you cannot love without giving, but you can give without loving. Because we give because of various motives. Kuna sababu nyingi zinazofanya watu watoe. Na Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba our actions without love is useless. For love gives our actions life. Na kwamba upendo ni kitu cha dhamani. Kwa sababu hiyo nataka tuweze kuelewa ya kwamba sawa na Wakorintho ya kwamba Mungu asubuhi ya leo anatuambia licha ya kwamba upendo, neno hili linaweza kuwa limetumika vibaya, lakini nataka kama Wakristo tuelewe ya kwamba upendo ndio kitu cha dhamana zaidi. Paulo anasema ni zaidi ya matendo mazuri. Si kwamba matendo mazuri ni mabaya, lakini anasema ukiweka katika mizani, ukiweka katika kilo, katika balance, upendo una uzito kuliko matendo mazuri. Na ukifanya matendo mazuri pamoja na upendo, then value yake inakuwa ni juu zaidi. Anasema hata nikijitolea, hata nikate mwili wangu, nichukue mali yangu niwape masikini, onekane mimi ni mzuri sana. Lakini anasema ikiwa msukumo wa kitu ninachokifanya sio upendo, anasema mbele ya Mungu ni kazi bure. Hapo nataka tuelewe wakati tunaongea kuhusu upendo na wakati ulimwengu unaongea habari za upendo, napenda tuelewe ya kwamba upendo mbele ya Mungu, upendo ni kitu cha dhamana zaidi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinapaswa kilindwe, ni kitu ambacho kinapaswa kishughulikiwe, ni kitu ambacho kinapaswa, kitu unachokidhamani haukichezei. Bwana asifiwe. Jambo la pili, from verse 4 to verse 7, nataka tuelewe ya kwamba true love must stand testing. Upendo wa kweli lazima uweze kustahimili majaribu. Ya kwamba majaribu is a manifestation of true love. Ya kwamba mahali pasipo na majaribu ni lazima yaje, na upendo wa kweli, upendo halisi ni lazima uweze kusimama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mengi ambayo Paulo anayasema pale. Ya kwanza anasema ya kwamba upendo wa kweli, anasema ni uvumilivu. How many times do you struggle with impatience? Unajua, one of my weakness ni time. Na mara nyingi ni tumeagizana na mtu tukutane mahali na nimefika kwa wakati na ninangoja hakuji, ninapiga simu anambia niko tu hapa. Sasa sijui hapo pana kuanga wapi. Sababu tulikubaliana tukutane Cooperative University. Mimi nimefika Cooperative University. Nimengoja dakika 10 zimepiga pita, ninakupigia unaniambia niko tu hapa. Hatukukubaliana tukutane hapa. Tulikubaliana tukutane Cooperative. Na mimi niko Cooperative. Na mara nyingi ninasikia wakati mtu hakeep time, ninasikia within myself, ninawaka kidogo alafu najiambia tulia tu. Tulia. Bwana asifiwe. So love is patient. Kwa wale ambao wameoa ama wameoana, wakati mwingine si wote, lakini mara nyingi hawa kina dada time huo unawasumbua sana. Sio hata huwezi kuamini, wakati mwingine hata pasi anaingia kwa gari anaenda mpaka kwa gate, anakumbuka siwezi enda bila mke wangu. Hata tunimngoje. So love is patient, it gives room, inapeana nafasi kwa yule mwingine. Unapopitia changamoto za maisha, unapopitia mambo ambayo
ungetaka yafanyike kwa njia fulani na hayafanyiki. If you are able to contain, ikiwa unaweza kuyadhibiti na ukakuwa na uvumilivu. Tunda la upendo moja ni uvumilivu. Bwana asifiwe. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu gani? Kwa sababu mmoja ama mwingine hakuwa na uvumilivu kwa mwenzake. Kuna mambo alitarajia hayakufanyika alivyotarajia, hayakufanyika kwa muda aliyotarajia. Anakosa ule uvumilivu na ndoa nyingi zimevunjika. Hata mahusiano, many relationships have broken because the involved parties, one of them fails to be patient. Upendo halisi una uvumilivu. Bwana asifiwe. Upendo halisi una subira. Upendo halisi una wakati. Jambo la pili, upendo halisi, true love is kind. True love is not rude. Upendo halisi unasema hivi. Upendo halisi unasema treat others the way you would like yourself treated. Being kind ni kusema ya kwamba nitakabiliana na wewe, nitahusiana na wewe, nitakuchukulia wewe jinsi na mimi ningependa nichukuliwe. Watu wengi wanapenda kwenda one lane. True love is double lane. Inaenda, inarudi. Jinsi unataka uende na jinsi hivyo pia mruhusu yule mwingine aende. Bwana asifiwe. Amen. Hata katika familia, upendo wa kweli ni upendo ambao hauonyeshi kiburi kwa yule mwingine. Mfano, upendo halisi is not envious. Upendo halisi sio wa kujipenda wewe peke yako. Lakini huwa ninasema, nikisoma huo mstari mahali Yesu alisema upende mwenzako, kuna watu wengine wana shida ya kupenda kwa sababu hawajipendi. Na maandiko yanasema penda jirani yako jinsi kumbe shida ulionayo inaanza na wewe mwenyewe. Kwa sababu ukijipenda, jinsi unatembea tu, unajua unaweza kutembea kama umejiachilia. Bwana asifiwe. Ukitembea kwa heshima, utaheshimu wengine. Umewahi kuona mahali mtu anasema huyu dada hako smart, wewe unajua ukiwa smart, haujali wangapi wako smart. Bwana asifiwe. Naambia mwingine, umejikwatua uko sawa kwa sababu unajua hata wewe uko sawa. Bwana asifiwe. Lakini sasa kama umejiachilia tu hivyo, ukisikia mtu akiambia uko sawa, unasema hata hiyo nguo ni kama imewekwa kwa kijiti na Lakini wewe mwenyewe ikiwa umejipenda, umejishughulikia, hauna wasiwasi kwa watu wengine. You will not be envious. Hautaona wivu kwa ajili ya mtu mwingine kwa sababu wewe mwenyewe umejipenda, umejishughulikia, uko sawa. Bwana asifiwe. Na ukiwa sawa unaweza kuambia mwingine pia ako sawa. Yaani upendo halisi, maana kusema is not envious, unaona uzuri ulio katika mwingine. True love sees the good that is in the other one. Lakini ikiwa wewe kazi yako tu ni kuona makosa, the ingredient unakosa ni upendo. Kwa sababu upendo unaona uzuri ulio katika mtu mwingine. Haimaanishi ubaya haupo, lakini pamoja na ule ubaya, upendo wa kweli unaona uzuri ulio katika mtu. Yesu akasema kwamba, na Paulo akaquote, Paulo akaquote Romans 5:8, akasema kwamba Mungu anaamuru
upendo wake kwetu kwa njia ya namna hii, ya kwamba tukiwa tungali wenye dhambi alimtuma Yesu kuja kufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo upendo halisi si upendo wa kujilinganisha na wengine. Upendo halisi ni upendo wa kusema ya kwamba mimi Mungu alinipenda kama sijafaa, kwa hivyo sitarajii mtu afanye kitu ndiposa nimpende. Maana kusikia conditional love, kwamba unapenda mtu kwa sababu anafanya kitu fulani. Upendo unaopenda kwa sababu mtu anafanya kitu, ukweli ni kwamba asipofanya upendo haupo. Bwana asifiwe. Lakini upendo ambao ninapenda kuongea kwao hapa ni upendo ambao unapenda mtu jinsi alivyo. Badi upendo halisi haukasirishwi haraka, hauweki mabaya. Friends, we are all imperfect. We need forgiveness. Sote, hakuna hata mmoja aliye mkamilifu. Upendo wa kweli hauweki hesabu. Hadi pengine kuna wakati mwingine nilikuwa nikiongea na jamii fulani na nilishtuka, kwa sababu naona zaidi ya miaka 25, lakini mmoja wao anakumbuka vizuri. Unajua wakati tulikuwa tukichungiana tarehe fulani saa 11:30, 25 years ago, ulifanya hivi, nikanyamaza. Na tena baada ya kupata mtoto wa kwanza ukafanya hivi, nilikwambia lakini hujabadilika. Na tena baada, yani a catalog of the wrongs. Upendo halisi hauweki rekodi ya mabaya. Haimaanishi mabaya hayatakuwapo. Mabaya yatakuwako, lakini unapokumbuka ya kwamba mimi Mungu alinipenda wakati sifai. Na tena mimi na wewe, unajua huwa ninasema ya kwamba ukitafuta mabaya kwa mtu, I can assure you, hata mahubiri haya nahubiri, ukitaka tu kuangalia mabaya utasema mbona aliangalia upande wangu aliposema hiyo neno, alimaanisha ni mimi. Ukitafuta makosa kwa mtu utayapata mengi. Bwana asifiwe. Basi palipo na upendo halisi, inasema kwamba haukasiriki kwa haraka. Haimaanishi haukasiriki. Kuna wakati itabidi utakasirika, lakini maandiko yanasema upendo halisi haukasiriki kwa haraka na hauweki hesabu ya mabaya. Hapo maandiko yanaelewa ya kwamba mabaya yatakuwapo, lakini usiweke hesabu ya mabaya. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba upendo halisi, number 5, protects. Upendo halisi unakinga. If you love, you stand to protect those you love. True love is a shield. Upendo wa kweli ni ngao kwa wale unaowapenda. Unajua ukiingia katika ndoa kwa sababu umependa, uko tayari kumkinga yule unayempenda. Ni jukumu lako wewe kumkinga yule unayempenda. Ninaambia wanaume ambao wameoa, na ijapokuwa watu wengine wanapooa wanasema kwa sababu ya upendo, au ninawaita wanaume, nimetafuta neno nimekosa, niruhusu kutumia neno hili, wapumbavu. Yaani mlikuwa mnapendana kwa jamii yenu vizuri, na ndugu zako na mama yako na watu wa kwenu, alafu ulipooa ama ulipoolewa ukaambiwa maandiko yanasema
utaacha. Dada, kumbuka haya ni maandiko, utaacha. Basi sasa tangu leo mambo ya hapa sijui dada yangu, ndugu yangu hayako. Unaona jinsi wanaume wapumbavu wanatumia maandiko. Bwana asifiwe. Ikiwa umependa you protect, you become a shield to those you love. Mimi mwambie wanaume kwamba unajua wewe ndio sababu ya huyo mke kuwa kwa boma lenu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata kama mke wako amekosa, sasa wewe unadhani kikao kinaitwa, mke wako anagongwa, anarushiwa maneno, na wewe unasema hata huwa ninamwambia. Huyo ni mwanaume mpumbavu. Because you are the only reason why she's in that family. Na kwa hivyo ni jukumu lako kusimama. Alafu mkisha toka unaambia sweetie, lakini hiyo tabia si utawacha. Hapo kweli ulienda kama. Lakini sasa mbele ya watu wa jamii, you are her protector in your family. Anapokuona anajisikia niko sawa. Hata nikiwa mishale itatoka kwingi itakuta protection because of love. Bwana asifiwe. Wale vijana mjaoa, mnanisikia? Bwana asifiwe. Lakini sikuwe kwamba kwa sababu sasa wewe una protector ukamea pembe. Watadu kwa sababu jamaa wangu yuko. Usiwe sababu ya kusambaratisha upendo uliokuwapo katika jamii hiyo. Bwana asifiwe. Uwe sababu ya kuupalilia ule upendo, ili kwamba hata watu wanasema thank God Mary came to our family. Unasikia vizuri ushuhuda kama hiyo, ikiwa umeoleka kwa jamii fulani, alafu unasikia mahali wanasema thank God huyo binti alioleka kwa jamii. Unasikiaje? Hata ukikanyaga chini mguu haifiki chini. Sikianga ni kama unavuruka tu. Lakini jukumu ni lako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upendo wa kweli una protect, is a shield. Where there is no shield, there is no love. Bwana asifiwe. Najua watu huoa kwa sababu nyingi. Sababu nyingi. Wengine wanaoa kwa sababu ya physical appearance. Jinsi mtu akitazama tu basi watu watakuwa nauliza huyo ni mke wa nani? Ndugu kijana uliye hapa, usioe kwa sababu ya jinsi macho yanaona. Macho ni mazuri, lakini macho pia yanaweza kukupoteza. Unapofikia, unajua watu wanaooa kwa sababu ya macho, huwa wanaenda haraka sana. Unasikia kidogo unasikia mtu amechumbia ameolewa. Na nilisoma habari nyingine poko na ujumbe ya jamaa mmoja, binti mmoja alisema alioa kwa haraka kwa sababu alisema upendo upo, na yule ndugu kwa sababu alikuwa na ficha asili yake halisi alimwagia ile watu wanaita upendo. Unajua kuna wengine unamwagiwa mpaka watu wanasema nimezama kwa upendo. Yaani umezama kabisa. Huyu dada akazama haraka, akasema yes haraka, akaolewa haraka, akaingia kwa nyumba haraka, akapata mtoto wa kwanza haraka. Sasa akaanza kuuliza, na mbona fika saa 5 hivi jamani disappear kidogo? Saa 5 ya usiku. Kumbe jamaa na profession nyingine. Hiyo hakujua. Huyu jamani anafanya athletics, lakini athletics ya mtu mmoja. Bali wakati huyu dada anagundua kwamba niliolewa kwa athletics, it is too late. Mtoto ndio huyo hapo. Usiwe na haraka dada. Usiwe na haraka. Tulia.
Utaoa mkimbiaji na hujui. Bwana asifiwe. Unaoa mtu ambaye unajua atakuwa a protector. Mtu ambaye atakuzingira, atakuhakikishia ya kwamba umetunzwa vizuri. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ili nimalize, nisema la kwanza, nisema ujue kwamba upendo ni kitu cha dhamana zaidi. La pili nikasema upendo ni lazima uweze kusimama kwa majaribu. La tatu ninasema verse 8 to 13, true love is permanent. Verse number 8 inasema love never fails. Inasema palipo na ndimi zitakoma, palipo na miujiza itakoma, lakini palipo na upendo hautakoma. Wapendwa, biashara zitaisha, usioleke ama ukaoa kwa sababu ni business uledi unaoa. Sababu biashara zinaweza isha. Even governments fail, but love, true love, never fails. Upendo wa kweli haukomi. Upendo wa kweli si wa muda, si wa kibarua. Fake love is momentary. In fact, upendo usio wa kweli ni wa muda, ni wa season fulani. Upendo usio wa kweli ni wa sababu fulani. Sababu hiyo ikiisha, upendo hauko tena. Lakini upendo wa kweli ni upendo ambao unadumu. Ni upendo ambao unasema ya kwamba, unajua wakati mwingine ninapoona wakati watu wana exchange marriage vows, wanasema nitakupenda kwa marefu na mafupi, nitakupenda. And I usually think, huwa ninafikiria kwa sababu karibu nikuwe marriage registrar, ninafikiria kuhusu hizo vows. Saa zingine watu wanakuja huku kudanganya. Mdanganya hadharani. Mimi naona nitakuwa nikipea tu mtu nafasi. Wewe mwambie ile unataka kumwambia. Tena pastor aliniambia rudia baada ya mimi. Katika ugonjwa, ninakupenda. Kumbe unarudia tu kwa sababu pastor alikwambia urudie. Bwana asifiwe. Fanya ruzi haraka kabla nikuwe registrar. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo wa kweli ni kitu ambacho umehakikisha katika moyo wako, ni kwamba umefanya huo uamuzi. I want to think and I want to submit to us ya kwamba upendo wa kweli is a source of success. Upendo wa kweli ni chanzo cha ufanisi. Ufanisi wa hali yoyote ile. Mahali palipo na upendo wa kweli, watch that space. There will be success in that space. Ni kwa sababu by nature we are all, sisi sote tunahitaji upendo. We crave for it. We yearn for it. That's why nilianza kwa kusema watu wamefanya vitu vya ajabu wakisema ni kwa sababu ya upendo. We all by nature, sisi sote tunahitaji upendo. And it is terrible to feel you are not loved. Ndio maana hata watu hujitia kitanzi kwa sababu wamehisi ya kwamba hawajapendwa. Mahali pale niliwaguzia mahali Yesu alisema katika Marko 12:30 na 31 ya kwamba tumeitwa sote kupenda Mungu na kupenda watu. Na Yesu alidhibitisha, he was kind. Yesu alikuwa wa huruma. Yesu was patient. Na hata sasa he is patient even na wale ambao wanamtusi. Maandiko yanasema katika nadhani ni Petro kwanza kwamba
anasubiri siku ile wataokoka. Wanasema hakuna Yesu, mambo ya Yesu ni ujanja, watu tu wanatafuta pesa, but he is patient with them. He still expects them to get saved. Yesu ni mfano mzuri wa upendo kwetu kama Wakristo. Hakuwa wa kujisifu, alifanya mambo mengi makubwa, lakini hakuwa wa kujisifu. Alisamehe na akasahau. Kama Yesu alisamehe makosa yetu na akasamehe na akasahau, ni wangapi mchana wa leo wanasema, Pastor, I want to be a person of love. Ninaweza kusummarize ya kwamba upendo katika maneno haya mawili, that love is ina sehemu ya hisia, lakini pia ina sehemu ya kujitolea. So unapoongea kuhusu upendo, you are talking about feelings, yes, but you are talking about commitment. There is no true love where there is no commitment. Hakuna upendo wa kweli mahali hakuna kujitolea. Upendo wa kweli unagharimu. Wakati Mungu aliupenda ulimwengu, maandiko yanasema katika Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee. True love costs, ina gharama. Bwana asifiwe. Wewe sema tu nampenda Mungu na utarajie mambo yataenda. Katika kumpenda Mungu kuna changamoto zitakuja, lakini ambazo utasema mvua inyeshe, jua liwake, nimejitolea katika imani ya Kristo. Nimejitolea kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo sitarudi nyuma, nitaendelea na kazi ya Mungu. I am committed. True love has commitment. Ndio maana kwa jamii na kwa watoto, mzee, mama, unasema kwa ninawapenda watoto hawa, nampenda mke wangu, nampenda mume wangu. Kwa sababu gani? Nimejitolea kwa ajili yao. Palipo na upendo wa kweli pana gharama. Ni lazima tuweze kuwa tayari kusema, Bwana nisaidie, nataka niwe mtu wa upendo wa kweli. Ya kwamba mwaka huu katika jamii, katika kazi ninakofanya kazi, sema Bwana nisaidie, kwa sababu ikiwa ninakupenda, nitakupenda milele. Sikupendi tu kwa ajili ya mambo utakayonifanyia. Ninakupenda kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu historia haiwezi kubadilika, ulimtuma Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu. It is done, it is finished. Sijali ni wangapi watapinga kama Yesu hakuwa wa kweli, sijali. It is settled. Na kwa sababu hiyo Mungu, mimi nitakupenda. Vivyo hivyo unaingia katika ndoa na kusema, mume wangu nitakupenda, nimeamua, I have made up my mind, because true love has commitment in it. I have committed my life to live with you. Mzee, usichukue advantage sasa kwa sababu amesema hivyo, kwamba utafanya tu kile utafanya. Hakuna mahali anaenda, si amejitolea kwa hii ndoa. Wewe una sehemu yako pia kujitolea. Maana asifiwe. Yeye akijitolea na wewe pia ujitolee, there is success in that marriage. Maana asifiwe. Na kwa hivyo mchana wa leo ulimwengu unatafuta watu ambao wameperfect their vertical love to spread their horizontal love. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ya kwamba tuna watu ambao watasema mchana wa leo ya kwamba kwa sababu Mungu amedhihirisha upendo wake kwangu, leo ninaomba Mungu anisaidie niwe mtu wa upendo wa kweli. I could have been abused, but I want to be a man or a woman of love. I could have been hated, but I want to replay.
hatred again. I want to be a person of love. Naweza kuwa nimechukiwa, naweza kuwa nimetumiwa vibaya, naweza kuwa nimekwaruzwa. I could have been offended, but God nisaidie. Nataka niwe mtu wa upendo wa kweli. Ni wangapi ambao mchana wa leo watasema Bwana nisaidie, nataka niwe mtu wa upendo wa kweli. Yesu akasema hivi tunapojiandaa kuomba katika Mathayo 10:24-12 hadi 13. Akasema nyakati hizi za mwisho, tutajuaje ni za mwisho? Kwa sababu ni nyakati ambazo maovu yataongezeka. Upendo wa wengi utakuwa baridi. Nyakati hizi za mwisho upendo wa wengi umekuwa baridi. Wangapi wanasema leo Bwana, I want to warm my love for you. When I warm my love for you, it will be easy to love people. To love people who are lovable and to love people who are not lovable. Kwa sababu kuna wengine ambao kwa asili hawakai wa kupendeka. Kinisema Bwana nikisucceed kwa vertical love, ninajua hata horizontal love itawezekana. Naomba tusimame sote mbele za Bwana. Mpendwa, upendo wa kweli una gharama. Lakini upendo wa kweli ni kitu cha thamani kuliko vitu vingine. Usitamani kuwasaidia sana wasiojiweza katika jamii. Usitamani kufanya vitu vikubwa na usahau sehemu ya upendo. Maandiko yanasema upendo ndio kitu cha thamani sana. Lakini huo upendo ni lazima ujaribiwe, lazima usimame ushinde majaribu. Lazima uwe na subira. Labda umekuwa mtu ambaye hauna subira katika maisha yako. Hauna subira mahali pako pa kazi. Hauna subira nyumbani katika nyumba yako. Hauna subira katika jamii. Nataka leo useme Bwana nipe upendo huu wa kweli ili niwe mtu wa subira. Niwe mtu mtulivu. Nisiwe mtu wa kujivuna, nisiwe mtu wa kujisifu, nisiwe mtu wa kutafuta yangu peke yake. Upendo wa kweli unatafuta mema ya yule mwingine. Labda wewe hujekuwa mtu wa kutafuta mema ya yule mwingine, lakini unamwambia jinsi unampenda. Chana leo nataka useme Bwana nisaidie. Nataka niwe na upendo wa kweli. Na Yesu anasema ya kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa kwa sababu ya maasi yaliyoingia. Labda umejikuta katika maasi haya. Katika maisha yako kuna vitu umejiingiza ndani ambazo zinafanya unakuwa na ugumu kuexpress na kuonyesha ule upendo wa kweli. Mchana wa leo nataka nikupe nafasi kusema Bwana nisaidie. Nimeingia kwa mambo haya yanafanya kupenda inakuwa ni vigumu sana. Nisamehe, niondoe katika mambo haya ili niwe na upendo wa kweli machoni pako. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tunataka tukiri ya kwamba bila wewe hatutaweza kuonyesha upendo wa kweli, upendo wa dhati. Bila wewe hatutaweza. Lakini mchana wa leo tunaomba katika jina la Yesu, Bwana tuwezeshe. Tunapoleta maisha yetu msalabani, Jehova unatuhakikishia ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako yanawezekana. Ya kwamba tunaweza kuwa tumechukiwa, tumerushiwa vitu, maneno, tumekataliwa, tumetumiwa vibaya, tumekwaruzwa, lakini unatukumbusha kwamba tunaweza kupenda na upendo wa kweli. Kwa sababu upendo wa kweli hauweki hesabu ya mabaya. Lakini wengine wetu tunaweza kuwa tuna catalogs ya mabaya tuliyofanyiwa.
Tusaidie mchana wa leo. Labda ndio maana hatuna furaha katika maisha yetu, kwa sababu hatujaachilia mabaya tuliyofanyiwa. Tusaidie mchana wa leo, tupende na upendo wa kweli. Wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.